Kilambepo. Dada ikiondo snake boy. Kilambepo tu. Na kwa tu mekuja na njaa. Nyama, wako natumiaga chakula gani kupikie? Unapenda chakula gani? Suseme, unapenda chakula gani na umeogopa nani? Suseme. Napenda chapati na maharage. Ati chapati na maharage mwani. Umeshapikiwa mpaka hapo. Kwa hiyo umekuja kuuza sima alafu sioni simika, maana sioni. Ipo huko. Ha? Sasa unayo mimi sijaiona toka umekuja. Ionyeshe basi. Kwenye mwili wangu. Ah. Yaani simu imo kwenye mwili. Unapenda sana mafuta yanaonekana. Ndio hivyo. Kwani kuagizie? Ha? Na noma. Wewe Simba. Simba. Yo hapa tutu kwa agide vizuri. Yogozi. Eti wewe unatumia kama mafuta gani? Alizeti au nini? Unatumia mafuta. Huh? Sio kwa ugomvi. Watu wataka nijua unatumia kama mafuta gani. Ndio na mimi nakuuliza naongea na wewe naongea na wewe. Au shobo. Mikazo tiwa. Wewe fata mafuta, fanya wewe fata mafuta. Wewe hata kulia na kufaa. Simulize tu ya aje, wewe fata tu mafuta. Punguze kelele hapa. Sinapenda mafuta. Hata tulia leo uone mafuta anavyofanyagwa. Sijapenda. Sijapenda, usipopenda kuna mambo haya.